pitati siku zote miezi yote na miaka yote kweli tunaenda Bwana Yesu ndiye njia kuu ya kwenda mbinguni na yero ndiye nahodha kutufikisha huko duniani tuwapitaji siku zote miezi yote na miaka yote kweli tunaenda Bwana Yesu ndiye njia kuu ya kwenda mbinguni na yero ndiye nahodha kutufikisha huko kitu tena usaidi Suleimani alikuwa na mali nyingi kupita kiasi alihesabu akaona ni umbatili bila Bwana Yesu watu wengi wamedanganywa na mali ya dunia wanaona wokovu sio kitu tena usaidi Suleimani alikuwa na mali nyingi kupita kiasi alihesabu akaona ni umbatili bila Bwana Yesu maana nitakuhitaji Yesu we siku ile ya mwisho usimame juu ya mavumbi yangu nisimame Wasame usingoje kusema ulikuwa mlevi siku zile usingoje kusema ulikuwa malaya wanjabu Bwana Yesu awaite njoo rudi ni upesi neema yangu ni ya milele mimi ni wasame Tati Yesu we siku ile ya mwisho usimame juu ya mavumbi yangu nisimame maana nitakuhitaji roho wake Mungu nidhamini juu ya mavumbi yangu nifufuke mandugu inakuja upesi atunjui sekunde wala siku Mungu ndiye anjuaye fanya uamuzi wako mama yangu
siku ile ya mwisho. Yesu atakuongoza siku ile ya kiyama ndugu. Inakuja upesi hatujui sekunde wala siku. Mungu ndiye anjuaye, fanya uamuzi wako mama yangu. Usingoje kunjuta hata ukilala siku hiyo ya mwisho. Yesu atakuongoza. Mama nitakuhitaji Yesu we, siku ile ya mwisho usimame juu ya mavumbi yangu nisimame. Mama nitakuhitaji Roho wake Mungu mavumbi yangu nifufuke. Mana nitakuhitaji Yesu we, siku ile ya mwisho usimame juu ya mavumbi.